Hapo mwanzoni kulikuwa kuna kelele nyingi sana kati ya mahusiano yaliyopita ya Rayvanny pamoja na Paula. Ikumbuke kwamba Rayvanny na mpenzi wake Fahima waliweza kuachana na kugombana, kukaa mbali kwa muda kadhaa kutokana na Paula. Paula ndiye ambaye alionekana kama kuingilia kati mahusiano haya na kufanya Fahima aweze kupigwa chini kwa muda na Rayvanny, kwamba Rayvanny hakujali Fahima alikuwa tayari mama watoto wake amezaa naye, lakini kutokana na kupenda zaidi na mapenzi yake alihamia kwa Paula, hivyo basi akaona si mbaya aendelee kuwa na Paula Kajala. So baada ya Rayvanny kuwa na Paula muda mrefu na kila mmoja aliweza kushuhudia hilo, baadaye wakaja tena wakazinguana, ndipo Rayvanny akaamua kurejea kwa mama watoto wake Fahima na kuendeleza pale ambapo alipoweza kupaishia. Na Fahima ikaonekana kwamba bado anapambana vita kubwa sana na Paula kutokana na jinsi ambavyo Rayvanny na Paula ilionekana kama bado hawajamalizana ile kuachana moja kwa moja. Na unajua vile wenyewe wanasema wapenzi wanavyokuwa na mapenzi yanavyokuwa, mnaweza mkapishana, then baadaye ukikaa mazoea nini, ukianza kukumbuka unaanza kuona ni jambo jema sana kuwa na mtu kama huyo. So hayo ndio ambayo yaliweza Mange Kimambi, na pia ameonekana kulizungumza hili na mara baada tu ya Paula kuweza kumpata mtoto wa Mara, ambaye mwanzoni kabisa watu walikuwa wakiona kama vile maybe mtoto huyu ni wa Rayvanny, lakini bwana mtoto huyu si wa kwake Rayvanny kwa sababu hana hata chembe za kufanana naye. Lakini pia baadhi ya mashabiki waliwezaga kuibua masuala mazima ya kufanya DNA za mtoto ambaye atakayezaliwa, lakini haikuwa na haja tena kwa sababu each and everything kiliweza kukaa sawa, kwa sababu mtoto moja kwa moja alikuwa ni wa Mario na tayari vithibitisho vilikuwa viko wazi kabisa. So Rayvanny bwana hana tena cha kwake. Rayvanny boy amebaki tu solemba, aendelee tu na mpenzi wake Fahima, licha ya kuwa Rayvanny anaonekana anampenda sana Paula, lakini ndo hivyo tena mambo yaliweza kuwa tofauti na kila mmoja akaendelea kuishi na hamsini zake, maisha mengine yakazidi kusonga mbele.